mazako tu, umetuhurumia Bwana, umetuamusha vizuri, nasi Bwana umetukumbusha tena kuwepo asubuhi ya leo katika nyumba yako. Tunasema asante Bwana, nami mjore wako napokwenda kusimama katika madhabahu hii Bwana, najiachilia mikononi mwako. Naomba Yesu Kristo Mwokozi, Bwana uwe katikati yangu, niongoze Roho Mtakatifu kwa utukufu wako, naiweka ibada hii chini ya himaya yako, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Amina. Basi tutakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu, na tumekuwa tunajifunza juu ya kichwa kinachosema utumishi katika nyumba ya Mungu, na tuliona mambo ambayo yanafanyika katika utumishi, katika maeneo ambayo naweza tukamtumikia Mungu katika nyumba yake. Sasa tuko kwenye kipengele cha shukrani kama sehemu ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shukrani kama sehemu ya utumishi katika ufalme wa Mungu au katika nyumba ya Mungu. Na tulikuwa tunaangalia, mchungaji wetu alikuwa akiendelea kufafanua nini maana ya neno shukrani. Tumeona mambo mengi kwa Kiebrania, tukajifunza jana, nasema kwamba shukrani ni tendo la mtu kumshukuru Mungu kwa kumpa Mungu heshima. Na kwa hiyo tunaposhukuru, kumbe tunampa nini Mungu? Heshima yake. Maana nastahili kufanyeje? Kushukuriwa. Haleluya. Kwa mambo makubwa anayokuwa ametutendea. Sasa leo tutaingia kwenye kipengele kinachosema faida za kumshukuru Mungu. Kuna faida gani tunapokuwa tunamshukuru Mungu? Zipo faida nyingi sana katika eneo hili la kumshukuru Mungu. Unapokuwa mtu wa shukurani, kuna faida zilizopo ambazo naweza kutokea katika maisha yako. Faida ambayo tutakwenda kuiangalia leo, tutaangalia pengine faida moja tu. Na faida hiyo tunasema kwamba moja, tunapokuwa tunafanya maombi ya shukurani, shukurani ina faida, maombi ya shukurani yana faida moja inayoweza kuwa kusababisha maombi yetu kujibiwa kwa haraka zaidi. Kwa faida ya kwanza ni kujibiwa kwa maombi yetu. Kwa nini? Kwa haraka zaidi. Yaani unaposhukuru ndipo faida ya kwanza, unaona maombi yetu yanaweza kujibiwa haraka sana, au yanajibiwa haraka sana kuliko unavyokamia kuendelea kufanyaje? Kuomba bila kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, tunatakiwa kurudi na kumshukuru Mungu. Hapo tunakuwa tunasababisha nguvu ya maombi ya shukrani kuweza kuji maombi yetu kuweza kujibiwa kwa haraka zaidi. Na naomba tuangalie kitabu kile cha Zaburi, sura ile ya 145, na moja tusomee kitabu cha Wafilipi 4:6. Zaburi 145:18 na 19. Zaburi 145 mstari ule wa 18 na 19. Kama mefiko naweza kusoma hapo. Zaburi 145 mstari ule wa 18 na 19. Kama hujafika nasoma. Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamwitao. Wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Bwana yu karibu na wote wanaomuita. Kwa hiyo tunapokuwa tunamuomba, Mungu anakuwa karibu sana. Ili sasa maombi yetu yaweze kujibiwa, ni pale ambapo tunageuza maombi yetu kumshukuru nani? Mungu. Kama yuko karibu, basi haina haja kuendelea kung'ang'ana sana kana kwamba hasikii. Kana kwamba lile ombi lako kila siku unapeleka hilo hilo hajasikia. Anasikia. Tunatakiwa tubadilishe, tuanze kusema asante Mungu kwa kunisikia. Asante Mungu umenijibu ombi langu.
Asante Mungu kwa kuwa Bwana umefanya mambo katika hitaji langu. Asante Mungu kwa sababu umeniponya. Kama ni ugonjwa nasema asante Mungu kwa maana umeniponya. Na kushukuru kwa sababu mimi ni mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kao geuza maombi yako kumshukuru nani? Mungu. Kwa maana kwamba faida moja wapo ni kusababisha maombi yetu kujibiwa kwa haraka. Na hili tunaliona kwa Bwana Yesu mwenyewe. Yesu Kristo katika huduma yake naona alianza na shukurani. Yaani anapomfufua Lazaro alianza kumshukuru nani? Mungu. Nani? Akamshukuru Mungu. Alapo ndivyo bara akasema ondoeni hilo nini? Hilo jiwe na mambo kadhalika. Hapo tunaona ufufuo ukatokea haraka. Wakati ule anataka kubadilia kuweza kuharisha watu. Watu wanataka kuharisha mikate. Naona Yesu Kristo alianza kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Alianza kufanyaje? Kushukuru. Ndipo tunaona kitendo cha muujiza kikatokea, maombi yale kujibiwa haraka na muujiza mikate ikatokea kwa haraka sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha kwanza ambacho faida mojawapo ambayo tunaweza kuipata katika maombi ya shukrani ni maombi yetu kujibiwa kwa haraka. Mimi wiki hili pengine mwezi huu nilisukuma kuwepo kwenye maombi. Na hiki ndicho na mimi nitakishuhudia kwa siku ya leo. Nimekiona. Wakati nikisukuma kuwepo kwenye maombi, nikaingia wiki lile la kwanza kwenye maombi. Wiki la kwanza nikasukuma kuomba toba na utakaso, toba na utakaso, toba na utakaso, toba na utakaso. Wiki la pili nimepanga sasa maombi kuanza kuombea. Kilichotokea, Roho Mtakatifu ananiambia anza kushukuru badala ya kuomba. Anza kufanyaje? Kushukuru. Nikawa na wiki nzima kumshukuru Mungu. Na kushukuru Mungu kwa kuwa Bwana umenisikia. Asante Mungu kwa kumenijibu. Ombi langu likuwa niombee kambi la vijana. Mungu naomba hili, naomba hili, naomba hili, naomba hili. Nikashangaa Mungu anaanza kusema shukuru. Nikaanza kusema na kushukuru Mungu kwa kuwa kambi zuri limefanyika mahali hapa. Na kushukuru Mungu kwa kuwa bajeti yote ya kambi imekwisha kutimia katika kambi lile. Na kushukuru Mungu kwa mahudhurio makubwa ya vijana katika kambi lile. Na kushukuru Mungu kwa uponyaji mkubwa katika kambi lile. Nikwambie sasa kilichotokea. Kadi tunapokwenda ni kweli bajeti imekuwa na uzito wake. Ilikuwa ni nzito, ndio maana akili yangu ilikuwa inashindwa. Sasa kilichotokea baada ya kuwa na shukuru, Roho Mtakatifu akanipa nafasi, akanipa njia. Sasa hili utatue, anza kufanya moja, mbili, tatu. Na mpaka sasa tuna zaidi karibu kilo 120 na kitu. Kwa upenyo tu wa maombi ya shukurani ya mchele. Tumeshafanikiwa. Na maharage tumeshapata karibu kilo 15. Na wakati wa unga tumepata kilo 40. Jamani simuji, si jambo jema hilo. Si jambo jema. Na hilo sio kwa anasieza ambao pengine section wamefanya hicho kitu. Hapana. Mungu alinipa kuwashirikisha baadhi ya watu. Baadhi ya watu. Na hivyo vitu vimeendelea. Na bado vitaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kitakachobaki hapo, kambi linafanyika. Kumekuwa na vikwazo vingine vikubwa, ilikuwa liahirishwe kabisa. Lakini kwa maombi ya shukurani, nikashangaa kulikuwa na makambi mawili ya gongane. Na kwanza kulikuwa na kambi la kitaifa ambayo litakiwa liangukie kwenye idara ya watoto wa wachungaji. Lakini namshukuru Mungu limepata utatuzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposhukuru maana yake unafanya maombi mahitaji lako liwe jepesi kujibiwa. Hicho ndicho nilichogundua kwamba kumbe ndicho mchungaji anachofundisha jamani. Hebu tuwe watu wa shukurani. Hata mtoto mara nyingi anaporudi anasema baba asante. Mimi na katoto kangu kale kadogo, kakipika, nikipika tu nyumbani, baba shikamo, asante baba yangu, asante baba yangu. Kumbe kanategea kitu kutaka. Kenya kanapenda sana simu kuangalia, katuni katuni. Sasa, mimi nikakazuia, nikitaka kazuia, Kenya kanata, asante baba, simu yako nzuri, asante baba, simu yako hii nzuri, asante, yani kachesi, hatu kika. Aria katashukuru, katashukuru, baadaye utajikuta umekaa. Baba asante baba, siku na MB. Asante baba, siku na hiki. Kajua huyu mjanja, huyu mtoto. Kwa mtu anaposhukuru anapewa haraka sana hitaji lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Kanisa la Wafilipi wanaambiwa na mtume Paulo kuwa pamoja na kudumu katika kuomba. Kuna jambo jingine wanaambiwa washukuru. Sawa jamani? Pamoja na kudumu katika kuomba, kukesha katika kuomba, kuwa na mikesha ya kuomba, wanaambiwa kushukuru. Maana nini? Geuza maombi yako wakati mwingine, anza kushukuru. Baada ya kuendelea kufanyaje? Kuomba, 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 kuomba. Mungu anasikia. Haleluya. Kwa majibu yatatokea haraka sana kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Pala naelezea mwishoni shukrani. Lakini hivyo hivyo kanisa la Wakolosai wanaambia pamoja na kudumu sana katika maombi, pamoja na mikesha ya maombi, iendane na moyo wa shukrani. Paulo anawatia moyo vile vile kwenye kanisa la Wakolosai. Pamoja na kuwa mdumu sana katika kuomba, kukesha katika kuomba, lakini shukrani. Haleluya. Haleluya. Kwa shukrani inageuza mazingira. Mwambie mtoto, shukrani inageuza majibu haraka sana. Kila ambacho ulikuwa unakiona kigumu kinakuwa chepesi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yako maombi mengi tumeomba, lakini hatujapokea katika hali ya mwili. Sababu kubwa moja wapo inaweza kusababisha kwamba bado hatujapokea ni kutokushukuru. Kutokushukuru. Unaomba tumbo linanisumbuaga. Tumbo linasumbuaga. Mungu naomba tumbo lipone, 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 na wiki ijayo lipone, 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 na kesho kutwa lipone, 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 na mwaka ujao lipone, lipone. Geuza maombi, mshukuru. Mwambie asante Mungu, umeniponya. Asante Mungu, umenipa kazi. Asante Mungu, umenitetea. Asante Mungu, umeniuisha. Asante Mungu, mwaka unavuka. Asante Mungu, kwa kuwa nimeshiba na familia yangu inakula na kulala vizuri, hata kama wakati mwingine huoni. Haleluya. Kwa maombi, faida moja wapo ni kwamba majibu ya maombi yetu yanajibiwa kwa uharaka. Tunaposhukuru mbele za Mungu, tunasababisha maombi yetu kujibiwa kwa haraka. Na kwenye kitabu kile, nimalizie pengine kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ile ya 6. Hebu tuangalie pale kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 25, kuna kitu Yesu anazungumza pale. Mathayo sura ya 6:25. 6:25. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi garani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mmeniona hilo neno? Ni yupi anaweza kujisumbua, yani kaendelea wewe kungangana, kungangana, kungangana kwa uwezo wako, alafu likatokea jibu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa pala anasema, anasema kwamba nami nawaambia, mstari ule wa 29, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hivi. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani? Maana kunapoendelea kung'ang'ana bila kuthamini ya kwamba Mungu anasikia, wakati mwingine imani inaonekana kama ni tetelevu, inateteleka kwa kuto kumwamini Mungu kwamba amesikia. Haleluya.
Bado tunapomshukuru Mungu, maana yake tunaamini amesikia. Tunapomshukuru Mungu, maana yake tunaamini amejibu. Tunapomshukuru Mungu, maana yake tunaamini ametenda. Tunapomshukuru Mungu, maana yake tunapokea kwa haraka yale mahitaji ambayo tumekuwa tunafanyaje? Tunaomba. Hebu hii niwe ni moja ya faida ya kujifunza asubuhi ya leo. Rudi kwenye maombi ya shukurani. Kuna jambo limekuwa linakutesa, linakuumiza kwa muda mrefu. Rudi kwa maombi ya shukurani. Mungu anasikia, atajisikia vizuri kwamba huyu mtoto amegundua kwamba nimefanya. Kwa hiyo mengine ameshajibiwa, ni kushukuru tu. Hata Danieli ukifuatilia yale maombi, wakati ameomba muda mrefu, kilichotokea ni kwamba hakutambua tu kwamba Mungu amefanyaje, amekwisha kujibu. Mpaka anatuma nani? Malaika aweze sema Bwana, toka siku ile ya kwanza ulipoazimia tu kuomba, Mungu alikwisha kujibu maombi yako. Kwa hiyo toka umeazimia katika hitaji lako, Mungu alikwisha kujibu. Haleluya. Geuza ukurasa wako sasa, anza kumshukuru Mungu. Niwakaribishe praise team waweze kusogea hapa mbele. Hao maombi ya shukrani yanasababisha kujibiwa. Uwe mtu wa shukrani. Uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Uwe mtu wa kumuinua Mungu. Tamka maneno ya kumshukuru Mungu. Tumejifunza shukrani pamoja na kutamka, pamoja na kusema maneno. Lazima semelezea maneno yako kwamba Mungu nakushukuru kwa kumeniponya. Umeiponya familia yetu, umeharinda watoto wetu, umetutetea Bwana, umetushindia katika hili. Mshukuru Mungu. Biblia inasema mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Moja ya fadhili za Mungu ni kutijibu maombi yetu kwa haraka. Haleluya. Haleluya. Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tusimame tukamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen. Namshukuru. Amen, amen. Ameniokoa toka mbali sana. Namshukuru, namshukuru yu Yesu. Amen, amen. Namshukuru. Ninamshukuru Mungu. Namshukuru. Ninamshukuru. Amen, amen. Amenivusha kwenye mengi. Haleluya, namshukuru yu Yesu. Amen, amen. Ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu kwa matendo yake. Oh, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu, ninamshukuru. Amen, amen. Ametuinua kutoka chini, katupeleka juu, namshukuru yu Yesu. Amen, amen. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu Bwana. Amen, amen. Ametuponya kwenye magonjwa. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Namshukuru. Namshukuru. Amen, amen. Oh, namshukuru Bwana kwa wema wake. Namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru. Ninamshukuru. Namshukuru. Ninamshukuru. Amen, amen.
Ongeza kelele za shangwe kwa Bwana. Maana yeye ni mwema kila wakati kwetu. Hallelujah, hallelujah. Oh, ametuokoa kutoka mbali, katuleta uzimani, namshukuru yu Yesu. Ame, ame. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Ame, ame. Oh, namshukuru Mungu kwa afya njema, namshukuru yu Yesu. Ame, ame. Ametenda Bwana. Namshukuru yu Yesu, namshukuru Bwana. Ame, ame. Ame, ame. Ame, ame. Ame, ame. Oh, namshukuru Bwana. Hallelujah, namshukuru yu Yesu. Ame, ame. Bwana kwa matendo yake, kwa matendo yake. Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake aliyoyatenda na uzima aliyotupatia. Haleluya. Haleluya. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio, kama sio ningekuwa Bwana, kama sio, kama sio wewe ningekuwa.
juu maisha yetu maana umesema neema yako yatosha Bwana hakika Mungu wetu yatosha kama si wewe Yesu tusingelikuwa wazima leo kama si wewe Yesu tusingelikuwa hapa Bwana kama si wewe Yesu tusingeliitwa kwa majina yetu lakini Bwana tunaliinua jina lako maana ni wewe Niwewe Mungu umetutetea, niwewe Bwana umetulinda, ni kwa neema yako tu Baba, hatukustahili Bwana, hatukustahili Mwokozi, bali kwa neema yako pekee, bali kwa kibali chako tu, bali kwa upendo wako Mwokozi, umetufanya tustahili Bwana, wewe umetustahilisha mwaminifu, wewe umetuinua Baba, wewe umetuneemesha, wewe umetufungua Jehova, wewe umetuponya Bwana, wewe umetuinua tena, wewe umetuimarisha Bwana, wewe umetutengeneza, ere mokuria wasika shandoro, rikuria ndara baba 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 baba, ere wasika shandara bakuria wasika, ere wakuria wasika shandara baba baba, rikuria nasandara baba baba baba, ere wasika shandara baba, Katika jina la Yesu Kristo eti Bwana mwenye uweza na nguvu umejawa na rehema Bwana umejawa na rehema na neema tele.
Amen. Basi tumshukuru Mungu wetu. Na kama unahitaji lolote basi nyosha mkono wako tuweze kumuomba Mungu. Hala mbapo unahitaji tuendelee kushirikishana kuliombea. Kama unahitaji. Asante. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele za uso wako. Tunakushukuru kwa sababu mekwa mwema kusikia mahitaji yetu. Mekwa mwema Baba siku zote. Mekwa mwema kujibu maombi yetu. Tunasema asante Bwana. Na asogeza wajoli wako hawa. Mbaya menyosha mkono wako Bwana, mikono yao Bwana. Mbele za uso wako Bwana. Kuonyesha Baba ni ishara ya kuhitaji msaada kutoka kwako. Ee Mungu wa mbingu na nchi. Wewe Bwana hakika mfalme, Mungu mwenye nguvu na uweza. Na asogeza makutano ya mikononi mwako. Naomba Bwana wahudumie kwa kadiri ya haja mioyo yao. Tembea kwa kila mmoja Bwana, toka katika kilindi cha moyo wake lile hitaji ambalo Mungu Bwana hakika anatamani kutendewa. Yesu uwe Mungu wa maingilio na kumponya kabisa na kumfungua na kumshindia kwa uwezo wako Mwokozi. Baba ingilia kati vita yake, ingilia kati hitaji lake, ingilia kati Baba juu ya kila kilio chake. Ee Yesu wewe uliyechukua udhaifu wetu, ee Yesu uliyechukua maumivu yetu, Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mponyaji. Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Baba ninakushukuru kwa kuwa ni mtenda makuu. Pokea sifa, pokea utukufu, Mungu mwenye nguvu, kwa ajili ya mikono hii iliinua Baba kila mbele za uso wako Bwana, ukiwa na mahitaji machoni pako Mungu. Asante Mungu mwaminifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua, tunakushangilia kwa uponyaji na majibu yako yaliyo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu wetu, napokwenda kuhitimisha ibada na ileta mikononi mwako Yesu, naomba uende pamoja na watu wako, tembea pamoja na watu wako kwa mujibu wa Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Umesema kila nyanza miguu yetu tutakapokanyaga Bwana umetupa. Wengine wanaelekea makazini, wengine wanaelekea Baba pande mbalimbali. Wewe ukawatangulie, uwe ngome kwao, uwe ulinzi kwao, uwe baraka kwao, uwe uzima kwao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliye Mungu wetu na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru, katika jina la Yesu wote tuseme amen.